Ni ibada ya wafu kwa watu 25 kati ya zaidi ya watu 50 walioangamia katika maporomoko ya ardhi kaunti ya Pokot Magharibi. William Kapel mwenye umri wa miaka 40 ana majonzi kwa kuwapoteza watoto 7 na kutia msumari moto kwenye kidonda, hajawapata 4 kati yao. Laba ikapatikana 4, ingine ikapatikana 3, ingine 4 sioni maliko. Ni hali ambayo imewatia hamaki viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, wakiisuta serikali kwa kile wanadai serikali kuu haijachukua hatua mwafaka katika mkasa huu. Kama wewe unatufanya vile tulivyo, usiwe na sisi basi. Waweze kuwa fully compensated na wakue resettled. Kujua wale watu wetu wamefunikwa wako sehemu gani. Wiki jana nilikuta engineers wanafanya barabara na mabati. Naye waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa aliyewakilisha serikali ya kitaifa anasema serikali itawasaidia waathiriwa wote walioathirika na mkasa huo. Serikali kuu na serikali ya kaunti tutaendelea kushirikiana na all our partners ili tuendelee kuwasaidia, sababu baada ya leo lazima maisha yaendelee. Aidha, upo mwili wa msichana wa umri kati ya miaka 14 hadi 16 ambao bado haujatambuliwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Kapenguria. Japo ibada ya wafu imekamilika, kibarua sasa ni kupeleka miili hii katika maeneo ya vijijini ili kufanyiwa mazishi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.